Hakuna baraka ya jumla. No collective blessing. Hakuna baraka ya jumla. No collective blessing. Katika utoaji wa sadaka. In giving offering. Utaniuliza mtumishi. You ask evangelist. Unamaanisha nini? What you mean? Kwamba hakuna baraka ya jumla. That there is no collective blessing. Kila sadaka yenye maelekezo kibiblia. Every offering with instructions biblically. Imebeba baraka yake specifically. It carries its own individual blessing. Its own kwa mfano, blessing, for instance. Watu wanaotoa sadaka kwa yatima, maskini na wajane. People who give to the poor, orphans and widows. Baraka iliyoambatana na sadaka hii ni nini? The blessing connected with this is kumkopesha Bwana. Is maandiko yanasema to give a loan to God. Amhurumiaye maskini. Bible is saying anamkopesha Bwana. The one naye Bwana atamlipa. Kwa maana nyingine ni nini? In other words, ukitaka kuwa na guarantee ya malipo kwa Mungu. If you want to have a guarantee of returns from God. Yaani unatembea na mimi unachangaa umelipwa. You are walking and see you have returns. Wakati mwingine unajiuliza hivi kwa nini nimepata hii fedha? Other times you ask why do I receive this? Wala hujui kwa nini umepata hiyo fedha. You don't know why you are receiving that. Unasema haya malipo yametoka wapi? You say, what kind of payment is this? Unashangaa watu tu wanakupa vitu. You are surprised people are giving you. Unashangaa unalipwa wakati hujategemea. You are paid when you are. Hii inategemeana. This is na kiwango chako cha kuwasaidia. It depends on how you help. Na kutoa. How you give. Kwa maskini. To the poor. Na wajane. To the widows. Sasa hii baraka. Now this blessing. Si ya jumla. Is not collective. Ni ya wale tu. It's for only those wale kujua umuhimu. Who know the importance. Wa kutoa kwa maskini. Of giving the poor. Na kutoa kwa wajane. And the widows. Kwa maana nyingine. In other words. Si kila sadaka. Not every offering. Imeandikwa kwenye Biblia. It's written in the Bible. Kwamba inamkopesha Bwana. That it lends to God. Ni sadaka. Sadaka ya kuwapa maskini peke yao. In the offering na wajane na wasiojiweza. And the widows. Hii ndio imeandikwa. This is written. Kwamba wafanyao hivyo. When all are doing this. Wanamkopesha Bwana. They lend to the first. Sadaka ya zaka na malimbuko. The firstborn. Hii haina baraka ya jumla. This has no collective. Hii ina baraka specific. This as it is. Ukisoma Malaki sura ya 3 inasema. Mkanijaribu kwa njia hiyo. If you test me, if you tempt me that way, muone kama see if sitawafungulia milango. I will not open the doors na madirisha ya mbinguni. And windows of heaven. Nami kwa ajili yenu. And I for you. Nitamkemea alaye. I rebuke. Maana yake ni nini? Aliye mwaminifu katika utoaji wa zaka. The one faithful giving. Aliye mwaminifu katika utoaji wa malimbuko. Faithful giving the. Moja kwa moja kuna aina specific. Automatically a specific blessing. Ya baraka inayokuja kwake. Automatically specific blessings. Moja. First. Baraka zisizokoma. Ukiwa mwaminifu katika utoaji wa zaka na malimbuko. If you are faithful in giving tithe. Kwa maana nyingine, hakika mfereji wako. Your stream. Hauwezi kukauka. Blessings. Is not dry. Hiyo ni eneo la kwanza. That the first area. Lakini baraka nyingine iliyoambatana na hiyo. The second blessing connected with it. Anasema kwa ajili yenu hiyo sasa. Because of you. Nitamkemea. I shall rebuke. Yeye alaye. Devourer. Kumbe kwa maana nyingine. So in other words. Ni kupitia zaka. Through tithe. Na malimbuko. And the first area. Watu wanapokea baraka. People receive blessing. Bila kuishiwa. Lakini pia ni kupitia zaka na malimbuko. And all through. Vyanzo vya uchumi vya watu. All the sources of finances. Na kufunikwa. Are protected and covered.